Tabidi kama unataka tukubaliane kwa maneno. Hata mimi napenda kuonja asali. Hata mimi nataka kugwarangwara. Hata mimi napenda kuvinya vinya. Ah, okay, serious. Mimi napenda hiyo. Sawa. Bora. Ukijaribu kuambia mtu ni mimi na wewe. Usijaribu kumwambia. Unasikia Mugabo? Don't tell anybody. Kama kuna karibu. Tuende yo maneno ingino utaniambia baadaye. Wapi hapo? Kunifungulia? Eh? Kwani kuna nini? Kwani mgonjwa? Na kuangalia unisikii? Hebu amka uketi, kuna kitu nataka kuongea na wewe. Wewe ni mgonjwa nakuuliza. Shida iko wapi? Uko sawa. Uko sawa aje na bisha mlango mara 10 utaki kunisikia? Mbona usinifungulie? Umelala. Unalala nje mchana? Hebu niambie shida iko wapi? Niko sawa mama. Hii ni wiki ya pili nimekuona tu. Au uko sawa? Mimi ndo nimekuza na nimekulea. Kwa hivyo sasa hivi hakuna venye za niambie uko sawa. Niambie shida iko wapi? Niko sawa. Hapana, tutakosana. Sitaki kusikia tunasema uko sawa. Niambie shida iko wapi? Ama tukosane sasa hivi. Mimi ni mama yako usisahau. Nieleze. Mama, niko sawa. Unaweza kuwa na mimba? Unaona venye unaka? Nilijua tu uko na mimba ng'ombe. Hebu keti sitaki kuona hizi ujinga zako. Kama uko na mimba, hebu nisikilize. Keti hapa. Keti. Nilikueleza vizuri uko na mimba ukakataa. Unaona sasa? Mambo ya shule umesahau? Umesahau au unasoma? Mwanangu, nimekulipia school fees, nimestrangle, unajua babako sina. Mimi ndo nakulea peke yangu. Hii ni kazi yangu, ni kazi gani? Hebu niambie. Unaona sasa? Hakuna kitu kingine hiyo ni mimba. Hebu nieleze. Uko na mimba? Na kuza mara 3. Ya 4 unaenda. Nime stream sana kukufunza. Ukijaribu kuniambia tu uko na mimba mwanangu, mimi sitikana wewe. Niambie vizuri kama uko na mimba. Ongea, nini hiyo? What nini hiyo? Eh? Hebu jaribu kuongea haraka wewe. Mam, ni ako na nini? Eh? Ako na nini? Ati unamuita nani kwanza? Trevor. Ako na nini? Ndiye. Hebu ongea, mimi sitaki mambo na nikikupea pesa shule na shinda kustreni kama wewe. Hebu jaribu kuongea kenye unaongea haraka. Mam, ongea. Na usianze kuniitaita mama hapa kama unajua uko na mimba. Au utakuwa mtoto wangu tena? Unasikia? Ni Trevor. Trevor ndio alikuweka mimba?
Huyo Trevor ni nani? Ebu niambie, ni mimba uko nayo mwanangu? Kwa hivyo uko na mimba? Mimi kazi yangu ilikuwa nikikufunza mwanangu, unaona venye nimestream kukufunza nikiwa peke yangu, vibarua naenda narudi tunakosa chakula. Sasa hivi uko na mimba. Sitaendelea kukaa na wewe. Ebu amka. Utaenda kwa hiyo Trevor. Mama, hapo ndio huyo ameshika mimba. Shida yangu ni nini? Nimekosea wapi? Huu mtoto ni yeye peke yake, sina mtoto mwingine, sasa nitafanya nini? Sasa mimi nitaonekana aje huu mtaani? Mimi si mama tena. Heri tu nitoke huku niende kabisa. Bwana Kasanga, yani mimi niko na stress kibao my friend. My friend, you can count on me. Remember, problem discussed is half solved. Hello. Yani kweli ndugu yangu,
lakini mimi na miguu yangu hivi kaenda kutafuta mwanamke mchaga penda hela kwa kwa nyumba atuli yani yeye ni kiguu na jia eh hey. Juzi si akanja na dume nyingine nyeusi hivi kama mimi hata uko wafadhali dugu yangu na akamkaribisha vizuri sana kwa nyumba what? Na kumuita dugu yake eh yani sasa mimi ni kipofu sijui dugu yake hey. Kwa nyumba kufua nguo ni kazi yangu wewe sasa kupika ni desturi yangu wacha nikwambie hapo umefika ni bora tu umpe taraka au ujifanye wazimu umchape umchape kichapo cha mbwa ukimvuja mguu huu kiguu na jia ataenda wapi ndugu yangu bwana Kasanga wako limlanishi hivyo kweli si wajua kwangu simba mimi simba marara eh Jiki kohoa huwa naitika kama alivyoitika nikimdate tena acha nikwambie kwa kwangu ni mwaminifu sana kazi ya upishi ako sawa na kudeki ako sawa mmoja zaidi ya yote ni hii toa toa mtaalamu nakwambia mtaalamu kaka kaka unaniwezanga mtaalamu kabisa lakini naja nikwambie ndugu yangu yani sijui mimi nani kaniroga pole maana tangu ni muache ile bibi wangu wa kwanza pendo naishiishi tu kama sijielewi yani maisha imekuwa magumu zaidi yani sijui niende mbele au nirudi nyuma yani ni kama naishi jalalani yani ni kama naishi jalalani sijielewi hapo changamoto ila naamini atanyoka siku moja acha nikwambie kaka huyo wako wako hata kimnyoosha hivi na pasi hawezi kanyooka ni bora tu upigie buzi gita angarao anaweza cheza hata kani kativoni yani dance ile ya kativoni anaweza cheza hiyo acha nikwambie ila hata tu niende za kwangu sawa basi kuna vingine ah naamini hai sawa sawa hai Boss. Yes, sir. I have seen some, let me see some transaction there. Yes, let me show you. Yeah, okay. This one. This was the last one that we did. The transaction, right? Yes. I can see there's a problem with the care. It seems you are evading tax, right? No, not true, boss. What's the problem? I paid the last time we paid, and they haven't even called us. Everything is okay. Our account is clean. Do you know they have called me several times? Maybe they complaining the same thing, right? I'm not aware, boss. Eh? There are some letters. He has shown some crucial, confidential documents. But I did what you told me, sir. Who is doing this? Nani anafanya hivi? I have no idea. Some information which is very crucial for the company. They have been surrounding everywhere. People are talking about this company. But sir, I didn't disclose the problem. I'm just doing my job. Close the point. I have seen your job. Yes. You are doing very bad right now. But sir, I've always been faithful to you. I've worked so How? Hard. How? When you bring some those good for nothing ladies here. What's the problem? No sir. In my office. I'm sorry sir. I'm sorry In sir. My office. But that was my sister. That's not about your office. I heard very clearly there. There are times you are communicating. Now come the. See now the kind of way you are doing jobs. Even organizing an office is a problem. No, sir. But some documents here they are missing even. What's the problem? I gave everything to the secretary to go and type. Secretary have done good job. Where should I call you? I have no problem, sir. Eh? I'm just doing my job. Some documents are here missing. Care they are complaining about evading tax.
Now there's a fraud. A total fraud. But we paid a lot of cash. I'm missing. See the transaction here. What's the problem? This transaction, this one, this one. So there's some missing documents. No, no. But the invoice. Sir, I'm not. Who signed the check? Who signed the check? You don't know? You don't know what? But sir. Who is responsible for you? You are the accountant and should make sure that everything is in order. Now the check is being signed. There is no money. Where is the money? But I paid everything, sir. No, no, no. That's foolishness. Don't make sure you do your job in the right way. Huh? Sir. And now you are taking advantage of this course. You. Eh? For those ladies. I'm sorry. And you're trying to answer those questions in front of me. I'm sorry. My friend. I'm sorry, sir. Eh? I didn't mean to hurt you. Trevor, you have done a very big mistake for this company. A feeding does and everything. I cannot bear this anymore. My friend, can't bear this anymore. What? But sir, what's that? And leaving my office, nothing to talk with you. You can't, I've got so... I'm through with you. Sir, please, my children need this job. Please, sir, don't do this to me. Now see, your work here in the office, kukuru na ku shiba apa, but the job is being done very bad. But what sir, do you expect? I was having breakfast. In my office, without doing job in the first place. No, sir, you can't. Go with that one. It's not for you. Go. You can't terminate me just with like you. That. I'm through with you. It's better I do for my sober job. No, please, sir, give me the last chance. Just which give me chance? One more chance. I have given you thrice. Yeah? But I've always done a good job, sir. Some calls you are trying to make is not good. Yeah? Claiming that he, what? What are you claiming? The office calls. Yeah? The other thing, I saw you with the ladies here. Yeah? Now see, this is more than enough for you. Go with it, you live your own life there. No sir, please don't do this to me. Please, go. I beg. Just go, I'm enough for your service. What am I going to do with the kids? I care no more. That's none of my business. Please sir, don't. Trevor, do you want me to call the security? No, please sir, don't. Security? Please don't. Let me call the security. No, sir. Get out! No, sir. Get out! No, sir. Please. Go! No, I can't. I can't believe this. He's just fired me like this. No, so where am I going to start? The school fees, the house rent, the medical bills. What's up, boy? Go! No, sir. Go! Please, sir. I'm gonna call the security right now. Security? Please, sir. Get out before I call the security. I'm telling you, get out, or I call you security right now. But sir? Security? And make sure, as you are in here, call your office tena. Get? Right. Out. Pesa ya munda
Bora nipe nguvu Hatimaye atarudi Saindia uso wake masemango hatimaye atarudi hatimaye atarudi bila mwambie ni wote Sampe yeye kupata ni foreni utaishi kusumbiri hata kama itachelewa hatimaye atarudi hatimaye atarudi Atarudi, atimaye.